Maisa! Maisa ni shetani. Maisa ni mbwa. Maisa, umeniharibia maisha yangu mimi. Umefurahi? Unaona sasa kilichotokea Maisa? Nakuchukia sana. Sijawahi kukupenda na sitakupenda katika maisha yangu. Wewe ni mchawi. Maisa, wewe ni mwanga. Umenifanya nini katika hali ngumu sana. Maisa, najuta kukutana na wewe Maisa. Hata kama alikuwa anaolewa, lakini kama ukijua aligoma kuolewa kwa sababu yangu mimi. Sasa umempa tiketi ya kuolewa. Umenifanya nipitia wakati mgumu Maisa. Usiku na kesha nikihesabu makosa, sijui nilikosea, nilipenda kupita kiasi. Uliniahidi milele mbele ya macho yangu, lakini uliondoka bila hata kuaga. Kila chozi lina jina lako, kila maumivu yana harufu yako. Nikitamani kukusahau, moyo unakataa, maana uliujenga wewe, ukauvunja mwenyewe. Karibu binti yangu, nakusikiliza. Mkuu, nimekuja kwako mimi nina shida kubwa sana. Kuna kijana naimpenda anaitwa Musti, na nilifanya kila kitu kumpata na nilifanikiwa. Ila nilitoka kidogo nikaenda kwa mama mdogo. Nimerudi nyumbani, ile kijana hayupo. Na cha kushangaza alirudi, ila alirudi kwa hasira. Aliongea maneno makali sana. Sasa sijui ni nini kilichotokea hapo. Mama yake ameshamsanua na ameshamwambia kila kitu kuhusu wewe. Unatumia nguvu za kichawi, na hata hilo penzi unalifanya kwa nguvu za kichawi, na yote hayo aliyoyafanya ni Mzee Kibendu. Mzee Kibendu tena? Huyo Mzee Kibendu. Mkuu, nilisha hapa. Yoyote atakayeingilia penzi langu mimi na Musti, nitadili naye. Sasa huyu Mzee Kibendu, ninaona mamdogo na mjomba wamemshindwa. Sasa mimi nitadili naye. Binti yangu, mama yako mdogo na huyo mjomba hawana uwezo tena wa kupambana na Kibendu. Kibendu ana nguvu. Kwa kuwa binti yangu, hilo swala umelileta kwangu, niachie mimi, nitalifanya. Hapana mkuu, ninaona nyinyi wote mnamchekea. Hasa mimi ngoja nikamuonyeshe. Hapana binti yangu, niachie mimi hilo swala. Maisa, mbona hauko sawa? Niko sawa tu mjomba. Au yule kijana anakusumbua sumbua? Mjomba, unamzungumzia Musti? Mimi simwazi kabisa Musti. Hapa nawaza tu ndoa yangu, kwamba ndo kwanza naolewa na ni ndoa ya kwanza. Uko kwenye familia ninakoenda itakuwaje? Natoka kwenye familia Lenzo, wewe naenda kwenye familia ambayo hata sijui. Kwa hiyo ni hiyo ndoa itakuwepo. Ndio? Ndoa ipo mjomba. Sasa mjomba, mimi nakuahidi kitu kimoja, kwamba ndoa yako itakuwepo na ndoa itafana. Hapa natokea kwa wale wanaopamba ili waje kupamba hiyo siku ya ndoa, iwe ndoa pambe. Na maana yake nataka niendelee kualika watu. Sawa mjomba, nashukuru kusikia hivyo. Sasa kwa sababu nimetoka kwenye mzunguko huko, nimechoka, hebu ngoja nikapumzike kwanza ndani. Sawa mwana? Sawa mjomba. Ondoa mawazo. Usijali mjomba. Lakini uliondoka bila hata kuaga. Kila chozi lina jina lako, kila maumivu yana harufu yako. Nikitamani
Samuel, kwema? Sio kwema dada Sifa. Yaani hapa unavyoniona natoka kuhangaika na mtafuta mtu mwenye akili zake timamu, mtu ambaye anajielewa, anajua hiki kizuri hiki kibaya. Dada yangu acha tu. Unamtafuta nani? Si Musi. Musi? Ana siku ngapi hajarudi? Ana siku ya pili leo. Hapo unaponiona yeye na mama yake tumetoka kuachana majia ya kumtafuta yuko mtaa wa pili huko. Kwa dada yangu yani ni shida tu. Sijajua. Sijui kapotea. Sijui kaekwa ndani mkule. Yaani sielewi dada yangu. Nikwambie kaka, takusaidia. Pita maeneo ya kina Maisa ukamwangalia. Lakini angalize, usije ukanitaja. Maisa ni nani? Ni mtaa wa pili kutoka hapa, yani nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu hapo. Ndio kwa kina Maisa, nenda kamuulizie. Basi sawa dada yangu. Acha mimi niondoke. Niende nikamwangalie huko. Maana yani nishachoka hapa, nimesumbuka na jua kali yote hili. Sawa? Sawa kaka. Kwa kina Maisa. Usinitaje kaka. Sawa. Kazi njema dada yangu. Wewe mzee, kama wamekushindwa mamdogo na mjomba ni hao hao, ila kupiga kwenye anga zangu sintaweza kuvumilia. Huo uzee wako ulikuwa nao huko porini, inabidi urudi. Hauruhusiwi kuingilia mahusiano yangu mimi na Musti. Sasa ngoja nikuonyeshe. Sikiliza nikwambie, mimi ndo mzee Kibendo. Hakuna asiyenijua. Ninalotaka basi ndilo linalokuwa. Wewe bado ni kikaragosi, tena kidogo sana. Hawezi kunisumbua hata sedusi. Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini nywele haziote unyayoni. Sasa kabla hujanionyesha wewe, mimi ndo nataka nikuonyeshe. Mimi ndo mzee Kibendo. Ili ni onyo, na ukiendelea kitakukuta kitu kizito kupita ya hichi ulichokiona. Wamemchezea mzee Kibendo. Be
Bandu benduka. Usiku na kesha. Nilikataa kuolewa kwa sababu yako. Niligombana na familia yangu kwa sababu yako. Niligombana na mama yangu, niligombana na kaka yangu kwa sababu yako. Leo wewe unakuja kunitaka. Kwa taarifa yako nikwambie. Nilikataa kuolewa kwa ajili yako. Safari hii nimekubali naomba utoke kwetu. Bila hata kuaga. Kila chozi lina jina lako. Kila maumivu yana harufu yako. Nikitamani kukusahau, moyo unakataa. Maana wewe ukauvunja mwenyewe. Chozi, Shida nini mjomba? Mjomba Munira. Mjomba Munira anaolewa. Lakini mjomba, kuolewa kwa Munira wewe kunakusaidia nini? Kwa sababu toka juzi tunahangaika mimi na mama yako. Unatuchanganya sisi. Naniuma sana. Naniuma sana mjomba. Nampenda sana Munira. Nampenda sana. Nampenda sana. Maisha ndio sababu ya Munira kuolewa. Na Maisha anajua kabisa mimi nampenda Munira. Na nimepanga mengi na Munira. Mjomba anaangamia mimi. Mjomba anateketea mimi. Kwa hiyo ni Munira ndio muhimu sana kuliko mama yako. Unajua mama yako analia vipi huko aliko? leo wao wananitazama kimya. Maana ukweli umechelewa, lakini umefika. Penzi lako lilikuwa mchezo wa karata. Naomba nisikize mjomba. Mama yako anahangaika. Mimi pia mjomba wako nahangaika. Hebu turudi nyumbani mjomba, inuka kwanza. Ukanyacha na kovu lisiloonekana. Lakini inuka tuondoke mjomba. liko jeraha lolote. Chozi, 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 chozi. Maliki, bora tu lesikia nimekusikiliza ndugu yangu. Kilichonikuta hata kuhadithia na ina uchungu. Ile familia nyoka. Sio familia kina Maisha tu. Hata Maisha mwenyewe yao. Kaniziba mdomo mimi siku mbili siongei. Siku mbili na haka. Yaani ndugu yangu, huu mdomo mimi nimekoma. Yamekukuta? Hapo mambo ya kukuta. Subiria. Siku mbili tu haujaongea. Ngoja wakuzibe na masikio. Unasemaje? Nie tena umbea. Mbona nimeacha? Nisingekuwa na mama kidogo, alhamdulillah. Leo mie bubu. Yaani hapa umbea mimi. Yaani wewe Tifa wewe. Hiki kijiji chote hiki bila umbea wako kuchangamki. Na wewe mdomo wako huwezi kauacha. Tena nakwambia itakochokukuta iko ni swala dogo sana. Ngoja kufunga na matundu mengine ushindwe hata kutembea. Nakaba. Hilo bovu. Ila sawa, yote kwa yote mimi naelekea huko kwa kina Munira. Namuelewa. Kwenda kumwangalia. Namuelewa. Sawa. Manake kesho tunachambua tena kukuta mambo. Lele. Bibi anaolewa. Mpe salamu ndugu yako Musi. Sio Musi tu. Paka Maisha. Unaanza. Basi. Basi sawa. Kwa ndugu wangu. Mimi naelekea kwa kina Munira. Basi hamna shida ndugu. Haya poa. Poa.
Mkuu, yaani mzee Kibendo kitendo alichonifanyia kanifanya kitu kikubwa sana. Kanifanya kitu kibaya sana. Mkuu yule sio mzee wa kumchekea. Nyanyuka sasa hivi ndo tukamfanyia kitu. Yaani sio mtu wa kumchekea kabisa. Anajua naye ndo anajua kila kitu, anajua naye ndo anaweza kila kitu. Siwezi kuvumilia kuendelea kumuona yuko hai, ingalikuwa ananiharibia mimi mahusiano yangu. Mkuu. Wala usifadhaike, ni mimi mzee Kibendo. Usiku na kesha nikihesabu makosa, sijui nilikosea au nilipenda kupita kiasi.